ndugu zetu mwaite Waislamu. Kwanza tunawashukuru sana manze kwa sababu ya kufuata Kariro Comedy. Eh, manze tuna appreciate tu sana. Na tunajua leo ni sherehe yenu. Nyinyi iko kamilisha mwezi tukufu la Ramadan. Eh, na bila shaka tunasema Eid Mubarak kwa nyinyi wote. Mwenyezi Mungu ayajibu maombi yenu yote kwa kuwa ameyasikia. Na sisi wote tunasema Eid Mubarak.